mundongea na mbe yao on the mind ya Facebook. Matukame na mbando. By the eating we are matukame na mbando. Matuabu. Nibo mawe ya. Nibo mawe mina na. Na yuko umanga. Kwa tatoze mundu zio. Ata kwa na amu yako manda. Natuji. Onandu na amurabia na hii. Wake tokune na waze kinduki. No kwe totete ya kinduja kusa isu. Iwa adhiyo zuko andabiyo zuwa kuhine tata. Kwa na wazi zuwe wa? Uhum. Weba. Ata naeza tu. No, no nikuwe kiyo kanyoka nini uka kethu kiesi. Nuka mkuna kwa wapira itio na agu. Jika wone copyright wathi zuwa wanono wero ni makosa mwazi ya goplay kata lupi aya wathi zuwa zimba no Sinasikia. Agiyo, mwazie, uwanene. Nosua, nasi kila kiumbe kawone zicha umu. Nagwe waga wendi, nagwe waga. Waga wendi okone to. Nagwe, nukulia ni material mwazie lileka nani cha wende yu. Ti material, nyingi sote lwe material mutesia. No keso take you, on time uka likambati inesia ketoto kethu kesia. Ndiwa ndi dhele material me. Ndoko le. Nasibu tigamba. Ndoka adria kwa ya ndoko le. Ndoka adria toke vio na kupe ngini material au medio kwa mondo. Sibu. Au utono kwa nipamu kata kata kwa magune original. Utono kwa hita teata kata magune original complete. Wakwa ni original complete. Because hata ukingi hapa kwa mtandao, wethi ya wakwa ni uwekaliete mumono. Uwekile mumono. Actually, you are alright. What's up? What's up? Masaje mwanduwa mtisema wa benchi. Karibu sana. Mwaza na unge tuwa pika tuwe imana. Nga ina mwosiona. Kama kawa katika bench, tuwe dha na mweni na. Umo nde mweni wito. Lato kitha tuwe kuna story na hake. Nubikie, naenda mwe wapie pahu. Neka na mwe uwe uke wa wake. Yeah. Karibu sana bro. Yeah, santi. Tunenga masitwa. Kwa majina ni Daniel Mbuvi. Kikamba, kikamba, kikamba. Yani wa kikamba ni dawa. Benji. Daniel Mbuvi. Zito ya band ni Kitoto Boys. Kitoto. Jina la kiusanii ni Kigogo. Kigogo? Unajua napenda Kiswahili sana. Kana, Kiswahili chakwa. Utuambia tatunani kikamba mwakamba. Majambi kimawa maja. Sawa. Kikamba, ya. Okay, okay. Ya. Umetaba? Fito numeta makuwene. Kondukweta waka lawa. Ndiweza kalawa na kuendete hathi. Ewa ndegu. Na kuku kwa kwela. Tuwa kedamu. Tuwa kedamu. Ndiwa kwa pika na kuku wanyo? Ahita tufikia lakini. Tuko karibu na. Kiwe na mugu ya muke. Ya, ya. Onandwala manoze uizeka. Ilibagisha tu kidogo tufikiu. Iye. Ya. Wale kwa muna atu ilu mbeza nzio. Nimana iwa mbeza nzio? Ewa likuwa wanakatiwa. Namana athame iye naku? Hata mizi juu sasa. Mjezi ya tu kufikiwa sasa. Mwende matuwa kile mbasi. Waka vahoi ita kukuhuzi ya nakuona kuhuya. Uwe mwine. Ne mwine. Bandi ya kuwaja eto wa Kigogo. Kitoto. Kitoto. Boys band upcoming. Yeah. Na you of late. Uwe nambadhi zianata. Uyu ni ndinena first album. Ya nambadhi ziana. Ya nyimbo 9. Oh ya. Lakini pale YouTube ni meposti nyimbo 8. Bado nimebakisha kuposti ngoma moja. Unaweza unaposti nikana ukita out time. Si mambo ni pole pole tu. Unajua usirashi kwa hii mambo. Omalekela zia kama utaambia. Kamoja kamoja. Njoko. Si ndio. That's nice. Na you wahapo kuna namba ndinge? Ndiyo kuna namba ndinge. Na nilikwambia hata kuna unao mwema kalao ende. Bado kuna time nilikuwa motezia bench. Na nikakwambia zito ifanya na kazi na wanamuziki wa kampani. Because hao watu netu ikalita mbe jina kuba yeah tukiwa huko nini ndwe kuoya muziki poa by the way sasa ni mwaka hapo unonezi rede ya mili leo unajaka na yani rafiki yako kabisa kumbe wakati unakaa na yeye anaendelea kutunga wimbo anaendelea kuandika maubeti hapo akitoshaka hizo maubeti kesho unasikia tena amekuimba ile wimbo ile urafiki imeisha mimi nilipogundua wasani ugambani wapo hivyo nilisema wacha mimi nianze bandi yangu kivyangu Kitoto Boys kama ni banda kuja kupiga live yangu mimi ndakuja kupiga Kitoto live band yangu
Lakini sitegemea tukenda kwa bandi ingine. Andu wange medhama ile yikulingana ndo nezeta kwa bisabwe. Unaona ile ni one neta ngolezia kalawa Mombasa Road ile loni. Si ndio wewe. Ona zile sina mungu mungu monobio. Si ile tazia ndani yeta. Lakini baba la jamu za kwa. Si ndio wewe. Baba la jamu za kwa nogo. Nogo yake okay, nena. Na, inga ya ile ziko dhabu. Kila mtu anaenda kwanza ayewe. Yeah. Mbona mna ndani ya ngole nina naenda na silongali. Ndani ya naona hii. Yuka yake ba yake go kani go kaini kana kuko kezo yendi na yake kizia sungo we kaumwa keza kwa na kaumwa ni samba jile nene juu idho ni wako bena kana aje sasa wasani ukambani wako hivyo dunia tukaka lotu ikalana maisha madogo na yu wawe tu ni kwa kila jambo wawe tu kwa sababu nimewaona watu wenye wako kwa unda na ushirikiana mimi sitaki kushirikiana watu na kwa ni bandi ya kuna wewe haini au ina na alama kuoneka nacho niko nao akina Tamineta Malonza Mbusia kuna huyu jamaa wa mashimo ndio tunafanya ngareko na yeye anaitwa Mudeti Mwenzela kwa base na wakako Mudeti Mwenzela yeah hao ndio tumekuwa tukifanya hizo recording na studio ni robo muziki kuna live band. Sasa ndio naendelea kujiandaa ni pigo la kwa ndio naweza utabia lengo lonja mbenje. Okay, oyuni wana ndele kwa yumba. Kwa sababu niko na nina mpango wa kwenda nenda mbia kwambata. And by the end of this year niko kwa na live band kwambata. Kwa moto wangu. Pa moto wangu. Kwa sababu kiweza. Ndio hapo sasa. That's nice. Wa, najue ne yune na hati ya wela mikota asi ati ando nime kuna corporate indeze. No loko ni ta corporate yangu. Yeah. Oyuna ndo arama kwa ni corporate yako. Kuna huyu jamaa anaitwa Pemu Mano kutoka Wendy. Kawendi Junior. Na unajua ngie sasa unaona kile tena. Ngoja tela. Kawendi ni wako ni wa corporate na nao kunaita corporate yako. Eh, yako ni corporate. Wazizo kula mega kwa niwe kwa kunaita corporate yake singane wako. Au kunia corporate na gea kunewa. Ako na corporate na akonewa. Na ndine nune na evidence. Nundo na wadhi ba YouTube. Kwa wadhi weta wata nika nanga ndo meth kezi. Ula wakita wata osu kuniru kwa piri ito ni makosa. Osu wakoneite mwaka wika. Na kuniite, wazia YouTube wina 2 years. Wina 2 years? Ya. Na kwa wendiana akuniende. Wake wina wania? Na ke munambu wana akuniende. Munambu wina 2 weeks. Kukwe nchuzi chambeta ba hao mundi. Kwa sababu ni kuna gada hako mazi. Iyo kitu ni kwa hiko. Kawe ndiwe. Iyo veta munoweza wana ambia ni woka. Ni ukete benchi. Kunaena ya wadhi uzwe. Na woka ya makendo. Afika solotani. Na afika solotani. Ayaka kwa zasimu kume ya wano mundi. Nani ya sofika. Niki. Tumaru zasimu hivi. Kone yesi aja. Na yo kete kunaena. Yo kete ambia ya ndauka kunaena ya kuweje. Lasi ya kuhuzo. Kendukuno ni mashambiki. Wezi mashambiki mamba au jaji. Matene ya sakuwe story. Ya mundu full. Na mashabiki mane nana yondesia. Yu yondu na watai. Kila mundu ya mashabiki make na wethi ya mashabiki make magwa na we wrong. Maende ya na kuhutete ya mbaa sana. Nena manio yu kwanza. Na mwange matema mashabiki. Aliyu alama tepata na ona we right maende ya na kushambulia ya. Mbeza hapa hili. Na inuene pa mutandao ni pa internet. Na nimo mainga ni asia baithu. Pa internet ni ukona. Pea numeza wana mbando mbingi lakini maina kendo jau download. Meza metele uposti wazo waku pa mambeo kunena zindu mbuku maiku umanga. Na maine za kuwate ya maka mama ugo uiliata. Mundo ngea nambe ya ui on the mind ya Facebook. Matukame na mbando. By the eating way, awi matukame na mbando. Matuwa abu. Nipo mawe ya anu. Nipo mwami nani ana. Maiku umanga. Kwa tatoze mundu zio. Atakuwa na amu yako manda. Natu, onanduna amurekia na hii. Wakito kunena wase kendo. Kino kwa totete ya kendo cha kusaisu. Iwa adhiyo zikuwa andabiyo zikuwa kuhine tata. Kwa na wazi zuwe ba? Uyoba, hata naeza tu. No, no, nikuwe keo kanyo kanini wa kethu kiesi. Nduka mkuna kwa wapira itio na agu. Jika wakune kwa wapira iti. Wazi zuwa wanono. Uwero ni makosa. Mwazi ya kwa upli. Hata ya lupi. Aya, kwa hivyo, uzuwa zimba wevu. Wevu ye dhe uozu. Ok, kwa hivyo, nani zimbe? Uzuwa zimba, no?
Si unasikia? Ndiyo sasa. Agio, wazie, uganene. Nosiwa, nasi kila kiumbe kawone zicha umu. Nagwe waga wendi, nagwe waga. Waga wendi okone chowu. Nagwe, nukulia ni material mwadha lileka nani cha wende yu. Ti material, nyingi sote lwe material mutesia. No keso take you a on time uga likambati inesia ketoto kethu kesia. Ndiyo wandi lwe material mea. Nukulia yu. Nasipu tigamba. Nduka adria, kwa ya nukulia. Toka hati ya toka vio na kupe nkini matiri ya umeti ya kwa mwondo. Awa utuwanda wako nipapu hata kata kwa kune original. Utuwanda kuhieta te hata kata kwa kune original complete. Wako ni original complete. Because hata ukingi hapo kwa mtandao, wethi ya wako ni uwekaliete mwondo wakile mwondo. Actually, yu anela yu neza kwa copyright na paeta wa issue mbingila neza kwa music copyright. Tu ambao usisi ya wathi osu kwa mwondo osu a publish yete ende. Ndiyo, ee. Na nijako tumitu wa discourage ya ando kwambia kuina wathi, ndanzine utaumetia. Nondo kayo kaumia wa, ukaina wathi ndanzine. Na ande kuwewe ando kande record. Na kutezo record next year. Tuko zizola wa record year. Ndiyo, ee. Nozini wawe themu wana copyright. Ona enthati wawa hejao. Ona enthati wawa hejaona. Wawa hiyo wetha wakua published 2 years ago. Na guwane weso. Na guwane wa last year. Waweli wena point. Nena point. Na juu wosete atuwa mio. Wosete atuwa mio. Nya atuwa lani no siye. Wathi waka wendi na wewe umo uwa. Umo uwa minagume na wethu kisi. Lakini nate yaka wendi nethe ya ni jamaa ukwenda kwate sito ya mbandi yethe. Na noka junior ta kwa ke kwenda kuyana. Nethe wa ima nambe yobura shoulders na kawendi. Nikakanyangi yu story. Ono wa kisinga wana mwuma ma last week. Nena ndia wathi inusu. Na komendi bau. Na mkulia yethawe kisinga wana hitu kutambu wawe wa waking. Niki uku nambazi siya tumwana tulap kami nike ndo tupine yoto mine. Niziangete wane message ya delete wa. Sasa hapo ndio niliwaka moto sasa. Pe jamaa ungeo na postete kendo keke. Aire kisinga wavyo kwenye wene. YouTube. Na adhibunde na komendi. Na ya mwanozu watyo zuko niwe kisinga ni wake toto boys. Na ni wako wetu wane makosa. Mwanozu kaina kei. Mori zake zilipanda. Adhi ya editika klip. Kena solo ya kwa pambe na solo ya kisinga pu ya keli. Ya tebu. Wethe ya kweli kendo juu. Iyo kitu yote inafanana. Nondo na kwa support YouTube we. Na siya yebu wache ni posti clip pale Benga Nation. Kumeni nilifanya kujikosea. Kutewa zindile na rebuwe zi nondo kubawu yu yu. Gide ala majami. Na lao yungu kwa ndio taki. Lakini, ni mkutu ungea mobea. Kuna wale wachache wenye walijitolea wakafuatili yo story. Madhibuwe wathisua kiroto. Ono kathibuwe wathisua kiroto. Wani makosa. Utapata wamekashifu katombi hapo sana. Wakimuambia mbona unacheza wimbo ya kijana tena ni upcoming. Utapata wamekashifu sana. So na wapongeza wenye walifuatidia wakapata hiyo mambo. Ae baby ndengeo na hiyo muziyo na kela lamika. Na hiyo malamishi zima. Niliasikia. Muziyo na kela kulilo. Uzuwa kulilo. Uzuwa niko wina. Aina aja. Ya. Na kia mundu kambo tezicha lo muziyo. I love you. Mwazo mwetu na ina matanga magi. Teta sisters. Na yutuwa kumba ni ya connection. Na hake muziyo. Atha ndika. Ethi ya yutu hile nena simba. Aki ya mungu ya na muziyo. Atuye kia na mu. Wethe yu simba ni wakitua mbiku. Ya ne. Na chiyongo. Yumu tezi. Kwa kiti yuko kulia machina na ya machina please toa umealuja muziova toa mina zimbadi wangu lete ukwaza glibu pe mundu unawaza ka video na yu ni ukule mutezi yae unawaza ka video tila na amu ya hiyo ndina waza yu so yu mweza kwekata yu kendo kia so tutumia common sense ndiyo edha ati madharau pe mundu ukambo tezi chalo muziova na mbadhi nina rekodi ya kwa waka tomi na nini rigiritiani kena ndiyo rekodi mbadhi kwa waki. Na yu ndekwe ya nangea studio. Nundu it is like. Na ukarekodi wina atoza material. It is like upcoming na yu rekodi bumbati kwa ake. Osa haka ya wake suta akiba. Ake so wina. Alawe so gulwa. Ayasi ona mwini zunda mwese. Nume rekodi hapo kwa ake. Yosi ni kiburi. Wajunona yuwe kako posti kwa Facebook. Nuna mkune yosi mwaka nako mwale kweka follow up. Siku shina nikifuata na ya wakati liyo na ame delete posti yangu. Nini comment yangu. Niliajana ya na mini kasema. Kitu yenye ndafanya ndafanya kufanya kitu initwa public awareness. Ningi hapa kwa mtandao,
niseme kile ile zile vitu mzee anaendelea kufanya because mimi mwenyewe ilinidhuru. Na ndiko nondo na kwa niawadhi kwa kuna ndo ndai tena kuepia mbeza sio ndo anenga wadhi wapo. Nese kabe no pembeza ndai na nazi kweli mwanako ni wadhi wako nondo ndi mwebeta mbeza ngamini. Lakini mbona acheza wimbo yangu na tulimalizana nilimlipa. Yeye ni Simba atafuti jina kama mimi. Yeye ni kujaribu kunikanyangia chini. Nondo katomendoni kukomeka kukujulikana wakamba. Pemo ndo tamwezi wakamba hivyo. Lakini nyenye ngwe atongangana. Kumanika. Ni manike. At least drew me a video na sawa kawadhi ngongana numi a video ndeze iwe kaeka kone. Na pote the you yena yo winda you katambia tena na kuomeki faima. Si kumifan. Si kumifan. Ila you are complaining ya ndo ima mana kumbe pe mondo ito wakito wato. Tinijuti nambe kwa zisi kwa kwa zia the other way you positive. You see zio. Alright, you know that issue. You onaguo manike. Tinijuti nambe kanesa. Na lafu wakule kilake aginena na yazi ya mundozi wa ndimwezi. Na love pe kinu kingwa iroma na motesema weo. Kila kina tumia ndozi ya katombia tuwa nike. Ilo vio siema. Tekniki ilo vio siema kapalo kwa yati uwe ndao siema nzo unayo. Ino ni enamonene? Enamonene ya ini. Niko rai? Sao? Waile roma ne mongene sanita ni wawa ini enamonene. Nuko siyoke eka kuango kegwa weo. Wala nungwe wezi namwelo kwee mangine miyao. Ie kwee wezi namwelo kwee mangine. Nunga kwee uduundi nzo na waje hatha wana muziwe. Nebai. Nebai. Pedha hapo kitu. Ana kilonda, kwee kilonda nzo na waje tegwa. Pedha hapo ilione na mwenene na iroma nono kume attack. Muziwe mundu wena financial power. Mina ngangana ni tapute tungiritao ni ene record wimbo pale. So ule mseata, onanadhiko watine. Eh? Azina ya mwana osu, I save silingi milioni mwane save ya silingi tano. Kuna ngabanga mwana otu tuwane mbeko otine, njuke la pani ili neza nemo zelele motesia. Na tuwezani. So kitu wenye niliona naweza fanya, ni kucreate public awareness. Nionye ule mse mwingine mwenye alataa kuenda kufanya kitendo kama, iyo mistake nilifanya kuenda kurekodi ya kujama. Nondo wa rekodi wakeweza yu, na siyo mi peke yangu. Petu meni, tuingine ngani ometatu ili lameka. Tuweze mwana osu ya kuna asilu isu. Wewe abukami ni wadio kwenye wadi wake wezai wa ukonete. Na sasa tunaendelea mpaka lini? Teke nzake kwa nini motezi wewe na gaba? Aisha wadi wao nani mtuko? Na wadi wao nani ndo mwatu latu zekatu angu ndo baya mosi motezi. Na kaza kaka kuone ve kangalata motezi. Oneze kongo izia. Ni kwa nando kwa mete. Motezi wimu ndo zako kukua kateka niku. Wae romando ndo kika. Wae romando ya kabizu kandili na kekwe zelaka kisoni. Katoka tanga. Ndio hapo ile. Ndio ndo mate manga ni aidha kabio kabisa. Pesa hapo ile nondo na kendo kwa naone kwa zawadi wa mundu na ndomo kwanza tete with you without. Ya uko na pesa lakini mambo ni mengi ya kufanya. Na unzi ndembeza lakini mimi naweza tafuta plan B mazi. Kwa sababu yeye anataka kunimaliza. This is my life. Kile choke takacha kwa kiki mungu wangu enacho. Oneza ni katingia kaninya kwa kapa. Eza ya katingini ni kiuthi uko sa katingika kwa kakona. Mwano ngino ni apositive kwa benganeshe na ingodia. Iyo thao na kunye katingike ya leo kuno. This is my property ya mwanda irotha waka na yu mwotezia mawe. Na yu kitu ni menileta hapa mwotezia mawe hapa. Kila mtu nionge kila mtu ajue. Na nemu vya mwono mwotezia kwa mbo ngeke. Nulu kendo jambe yuyu. Nitue kane mweza kwa konsorti. Pea makaele na makonsorti hii. Ndiye na mango na interview. Na na maeleza kila mungu endaroke tene ene. Magia maazia mwanuzuru kumabingi ya channel. Mi I don't care. So shukurani sana mazi. Umenipate hii nafasi ni kafika hapa kwa benzi. Na java javi mwa nondo wago. Ima nambi yomi oke ya channel. Na mi nikawambia ni sawa basi. Natafuta kitu ya kufanya, natafuta venye ndafikishie ujumbe wangu kwa watu. Ndiyo wajue kile kitu yu mzee anakuanga anaendeleza. Na at long last na shukuru kwa sababu nimefikisha. Kwa ya nume kwa ajia, uwe maa ajia, kamana kuhuge mandezi ito, wapa hiki ndo, lakini. Shukuno mandezi ito. Nisi ipe kumandezi ito mutesia, na pe kuwate ya reality. Hiyo hii, kamana kake mandezi ito ndio lea, lakini kindu kiki wane nechagu. Nundu. Onaela numezo zimi mwadhi wa makosa. For example, unajua kuna watu wanijui. Medha maazia, mbana kama nunga kuneta wadhi waki singa. Medha maazia waki singa tiki wako? Kwanza medha, mea higa kuhumetoke kuvalo kila jimu ondola wezikiwa. Jima kazi ya kama nunga na kunia wadhi wako. Waki singa, so saidi yangu mimo nyewa naendelea kuhumia. So si mambo na kutafuta jina.
ni watu watoe mikono kwa vitu zangu. Kwambe namba 9 na toi kenda. Oh, hiyo ni namba 9 sio ndio. Na I like say YouTube. Ila si YouTube ya mama. Wa kuna nini copyright yemo. Hmm? Pe ungo wa kwa kuna copyright. Ebe wa yongo kwa happy birthday. Uone ndo no. Kwanza that was my first song. Uone ndo no. Uone ndo mwana wa Nicholas Kioko. Na nani ndiye koko ni wa kesinga under the same producer mwenye alinichezea wimbo wangu wa happy birthday. Wewe na gambiti ana nengi hapo. Alipewa hapo. Kwa nini nitoa wapi? Wangai. Hiyo kitu inanizinya vibaya sana Motesia. Nono na leo kabla benji ni wete. Watapiga zingine na zingine na zingine. Nono na leo kabla ni wete unemeko na wadi unge. Pemba di mingi. Umoze atua mioji yu. Na kwa anozi tibisha naamu. Kwa sababu ni watu wako na capital power kuniliko. Mimi kitu yenye nataka roho safi. Uondoe mikono kwa vitu zangu. Onedhe tutingema kana tuwe twako. Makita kana tupyo. Eh. Niweza kia zene kuingia mnogidhi tu akitambazi yake. This is my life. Na watu wache kucheza na my life. Azi onambe nini zake ndambe yebine muno wazie kibanga katemanga. Isale. Isale abika ya mwanga mbetuke. Eh, you better have a linko. Anama kwa rodo kazi no ziano mu mano azio. Eh. We, musaize mwendwa umonde wa benji pe mangalara no kuga mwana ke no eto kitoto na ena odatu mwinga muno abio beta bio kabisa agegiwa ke wo ke bibiu ona ba umasi oki swa nondo ena wo nondo wa kwasi kana wadi wake ne mukone nondo ne katika aini amwe bata jika na te umwe ya ele na no kwasi mebetange na makuomba badine siake na kondo wa hui nende nondo wa kongela mashambiki patrabibu kwa comment section ni mwagwe mbadhi siya le patrabibu pa hili hata na mutonda kuthuithi ya mwana ke hata naende kwa kitumike hu tramina kwa patrabibu chano chaku and ma subscribe na utapia kwa social media ando siyaku weta wata kwa channel cha kwa cha YouTube nithiri Kitoto Boys Kitoto Boys TikTok utanipata kwa Kitoto Boys bado. Mhm. Inipata nini FB yangu hata kwa Daniel Movie. Mhm. Na nini group yangu ya FB inaitwa Kitoto Boys. Mhm. Alafu juzi nimetengeneza group bado inaitwa Kitoto Boys hapo FB. Mhm. So wale kaguite kuidhiana. Ni sawa na ndo maana namba yangu alama ronda kwa maenda ku reach. Namba yako ya simu ni 07 29 84 27. Nimwasi wende na nimwegwa kitoto na kaito bike pau ndai na kutoa tija mudana kutio longe kwa mitandao yo ndeni to amutisema o but ye kuku na pia tu the andao kwa comment section ni mtu nanga maoni maito ende twende na kuatiania na tu kama nenge in the next video. Yeah, thank you for coming. Asante, asante. Pole sana. Sabina.